cellular response to stress or stimuli. Sasa hii ni subtopic nyingine. Neno stress hapa lina maana ya mabadiliko yote katika mazingira ya ndani au ya nje ya cell ambayo sio ya kawaida. Kwa neno stress hapa lina maana hiyo. Sasa cells tunafahamu kwamba ni living units. Zina carry out different life processes. Na ni jambo la kawaida kuwepo kwa mabadiliko katika mazingira yanayozunguka cell au mazingira ya ndani ya cell. Kwa hiyo cells ili ziendelee kuexist, ili ziendelee kuwa alive, zinabidi ziwe zina uwezo wa kuendana na hayo mabadiliko ambayo yanakuwa yanatokea. Na kutokana na mabadiliko hayo ya cells, ili kuendana na mabadiliko yanayoendelea katika mazingira yanayozunguka cell au mazingira ndani ya cell, hapo ndipo tunapopata cellular response to stress or stimuli. Sasa cellular responses au adaptive responses of cells zinaangukia katika groups au magroup matano, na hizo ni hypertrophy, hyperplasia, atrophy, metaplasia na dysplasia. Neno adaptation hapa litakuwa lina maana ya reversible changes in the number, size, phenotype, metabolic activity or functions of cells in response to changes in their environment. Kwamba yale mambo ambayo yanatokea au mambo ambayo yanafanywa na cells kutokana na mabadiliko katika environment yake, haya mambo ndiyo tunayoita adaptations. Kwa hiyo adaptations hizo zitakuwa ni reversible changes, na zinaweza zikahusisha katika kubadilika kwa idadi ya cells katika sehemu husika, au adaptations hizo zinaweza zikahusisha kuongezeka au kupungua kwa size za cells, au kubadilika kwa muonekano wa cells, change in phenotype, au kubadilika kwa rate ya metabolic activity katika cells, au kwa kubadilika kwa ufanyaji kazi wa hizo cells. Kwa hiyo changes zote hizo ambazo nimezitaja ndizo ambazo tutakazoziita ni adaptations. Sasa changes hizo ndio zinazoangukia katika hizo groups tano ambazo ni hypertrophy, hyperplasia, atrophy, metaplasia pamoja na dysplasia. Adaptations hizo tano nilizozitaja zinaangukia katika groups mbili, kwamba zaweza kuwa ni physiological adaptations au pathologic adaptations. Physiological adaptations zinakuwa ni adaptations ambazo zimetokana kutokana na influence au kutokana na stimulation iliyotolewa na hormones au chemical substances ambazo zimekuwa produced na mwili, kwamba mwili una produce hormones au other chemical substances ambazo zinalenga katika kuwezesha sehemu fulani ya mwili iweze kubadilika ili kuendana na mabadiliko ya mazingira katika sehemu husika. Kwa hiyo hizo tunazita ni physiologic adaptations. Na mfano mzuri wa physiological adaptation ni changes ambazo zinatokea katika size ya uterus pamoja na breast kwa mama mjamzito. Tunafahamu kwamba wakati wa ujauzito uterus itaongezeka ukubwa na hata breast pia zitaongezeka ukubwa. Na hiyo inatokana na mabadiliko katika concentrations au secretions za hormones ambazo zinakuwa associated wakati wa pregnancy. Na hormones hizo ni estrogen pamoja na progesterone. Kwa hiyo utaona kwamba hizo changes bila shaka zitakuwa ni physiological adaptations, kwa sababu ni adaptations zinazotokana na effects za hormones na other chemical mediators zilizokuwa produced na cells za kwenye mwili. Sasa hiyo ni tofauti na pathologic adaptations. Pathologic adaptations zikitokea huwa zinapelekea cells zibadilike structure pamoja na zishindwe kufanya kazi zake za kawaida. Kwa hiyo bila shaka pathologic adaptations mwisho wa siku tunatarajia zinaweza zikapelekea mtu kupata certain disease condition, kwa sababu zinakuwa ni adaptations ambazo mwisho wa siku zinapelekea structure ya cell
husika au cells husika kubadilika, na hizo cells mwisho wa siku zinashindwa kufanya kazi zake, na adaptations hizo zinakuwa ni pathologic adaptations. Hapo awali niligusia kwamba tuna five principal adaptive responses ambazo ni hypertrophy, hyperplasia, atrophy, metaplasia na dysplasia. Sasa tutaanza kujadili moja baada ya nyingine. Tunaanza na hypertrophy. Kama slide namba 38 inavyoonyesha, neno hypertrophy lina maana ya increase katika size of cell. Kwamba hypertrophy itakuwa ni ile adaptation inayotokea katika cells ambayo inapelekea hiyo cell kuongezeka size yake. Na cells zikiongezeka size zinapelekea sasa hata hiyo organ ambako hiyo cell inayopatikana kuongezeka size pia. Mfano mzuri wa hypertrophy tunauona kwa wale watu ambao wanafanya mazoezi au wanafanya kazi zinazohusisha kubeba vitu vizito. Kwa baada ya muda huwa tunaona kwamba misuli yao katika mikono inaongezeka ukubwa. Kwa hiyo hapo inakuwa ni hiyo misuli au muscle cells zime undergo hypertrophy. Zimejaribu kuongezeka ukubwa kwa kuongeza kiasi cha organelles mle ndani kama mitochondria, ribosomes, ili ziweze kufanya kazi kubwa zaidi kutokana na mazingira ambayo yamebadilika, kwamba huyo mtu sasa ameanza kufanya kazi ya kubeba vitu vizito, kwa hiyo ana mahitaji makubwa ya energy pamoja na vitu vingine. Na kama adaptation sasa cells kwenye hiyo misuli zinajaribu kuongezeka ukubwa kwa kuongeza organelles ili ziendane na mabadiliko hayo ya mahitaji. Kwa hiyo hapo tunapata hypertrophy. Sasa hiyo ni tofauti na hyperplasia. Hyperplasia inakuwa ni adaptive response inayohusisha increase katika number of cells. Kwamba hypertrophy ilikuwa ni increase katika cell size. Ila hyperplasia tuna increase katika number of cells. Kwa hiyo kwa mtu mwenye hyperplasia ina maana kwamba kutokana na mabadiliko katika mazingira yale, baada ya yeye kuwa na cell moja au kuwa na cell mbili, basi anaweza kuwa na cells nne au cells sita, kwamba cells zinaongezeka idadi ili kuendana na mabadiliko ambayo yametokea katika mazingira ambako zinapatikana. Hyperplasia inaweza kawa ni physiologic au pathologic adaptive response. Kwamba inaweza kawa ni physiologic adaptive response au physiologic adaptation, na inaweza kawa ni pathologic adaptive response au adaptation. Itakuwa physiologic hyperplasia kama itakuwa ni hyperplasia iliyokuwa imetokana na stimulation iliyotolewa na hormones, na itakuwa ni pathologic kama itakuwa imetokana au imetokea kutokana na mabadiliko ambayo yametokea katika tissues, na hiyo huwa inaitwa compensatory hyperplasia. Mfano mzuri wa hormonal hyperplasia ni kuongezeka kwa size ya uterus wakati wa pregnancy kutokana na influence za hormones ambazo zinahusika na reproduction kama estrogen pamoja na progesterone. Kwa hiyo huo ni mfano wa hormonal hyperplasia ambayo ni pathological, ambayo ni physiological au physiological hyperplasia. Pathological hyperplasia tunaiona kwa tunaiona pia katika uterus kwa wakina mama ambao wanakuwa na excessive hormonal stimulation. Hii hali huwa inatokea kwa kina mama ambao wamefikia umri watu wazima bila kuwahi kujifungua au walikuwa wamejifungua mtoto mmoja. Kwa sababu hiyo hali ya kutowahi kubeba ujauzito kwa muda mrefu inapelekea wao kuwa na kitu tunachokiita unopposed estrogen stimulation, kwamba aliruhusu uterus yake iwe na exposure kiasi kikubwa cha estrogen kuliko progesterone, na hiyo hali inapelekea wao wawe na hyperplasia katika endometrium ya uterus. Na hiyo hyperplasia inakuwa ni pathological hyperplasia, na huwa inawafanya
wawe na uwezekano mkubwa wa kupata kansa ya endometrium ambayo inaitwa endometrial cancer au endometrial carcinoma. Adaptive response nyingine ni atrophy. Tumeona hypertrophy, tumeona hyperplasia. Sasa hivi tunakuja kuzungumzia atrophy. Atrophy ni kinyume cha hypertrophy. Kwa maana hypertrophy ni increase katika cell size, ila katika atrophy inakuwa ni decrease katika size ya cell. Atrophy tunaiona katika mazingira ambayo cells za sehemu fulani zimekuwa hazitumiki au hazifanyi kazi kama ambavyo zilikuwa zikifanya kazi hapo kabla. Mfano mzuri wa atrophy tutauona kwa watu ambao wamelazwa tuseme hospitali au wamelala kitandani kwa muda mrefu kutokana na maradhi ya muda mrefu. Kwamba mtu ana maradhi ya muda mrefu na maradhi hayo yamepelekea yeye kuwa immobilized au kulala au kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, yanapelekea hata misuli yake kuwa au miguu yake kuwa membamba kutokana na misuli yake kuwa midogo au cells za kwenye misuli yake kupungua ukubwa, kwamba hizo cells zina atrophy, na hiyo atrophy inakuwa sasa ni mojawapo ya adaptive response, kwamba mwili umeona kuna mabadiliko ya matumizi au mabadiliko ya mazingira hayo, kwamba hizo cells hazitumiki sana kama ambavyo zilikuwa zikitumika hapo awali, na kama response au kama adaptation, basi zinaamua kupunguza ukubwa wa hizo cells kutokana kwamba matumizi pia yamepungua. Sasa hizo changes tunasema ni atrophy. Kwa hiyo atrophy pia inaweza kawa ni physiologic au pathologic atrophy au pathologic adaptive response. Mfano wa pathological atrophy ni kama huo niliotoa wa immobilization, kwamba mtu amekuwa stationary au amekaa sehemu moja au amelazwa kwa muda mrefu, inapelekea mazingira inapelekea yeye sasa misuli yake kuwa membamba kutokana na cells za kwenye misuli husika zina atrophy, zinapungua cell size. Na mfano mwingine ni loss of innervation, ikitokea kwamba mtu amepoteza nerve supply katika baadhi ya sehemu hasa kwenye misuli, hiyo misuli huwa inapungua size, cells za kwenye hiyo misuli huwa zinapungua size, kwa hiyo hizo cells zina atrophy. Lakini vile vile mtu akiwa na diminished blood supply kwenye baadhi ya cells pia huwa anapata atrophy, na hata pia kwenye mtu akiwa na inadequate nutrition. Anaweza kupata cell atrophy. Mfano mzuri ni kwa watu ambao wanakuwa na hasa watoto wenye magonjwa kama marasmus au wenye kwashakoo wanapata shida hizi za cell atrophy. Na vile vile atrophy inaweza kawa ni physiological adaptation au ikawa ni physiological adaptive response. Na mfano mzuri wa atrophy ambayo ni physiological response pia tunaiona katika uterus. Mama ambaye ameweza kujifungua, tunatarajia kwamba ile uterus yake ipungue ukubwa, na mojawapo ya vitu ambavyo vinapelekea ile uterus kupungua ukubwa ili kurejea katika size iliyokuwa nayo kabla ya ujauzito, moja ya vitu ambavyo vinapelekea hiyo hali huwa ni atrophy. Tunapata decrease katika size za cells zinazopatikana kule kwenye uterus, na hiyo inapelekea yeye kupata decrease katika size ya uterus hiyo. Lakini vile vile watu ambao umri umeenda, kwa maana ya wazee, pia huwa wanapata brain atrophy, na hii inatokana na wao pia inatokana na mabadiliko hayo yanayoambatana na uzee, ni aging, ni changes zinazokuwa associated na aging. Kwa hiyo wanapata hiyo hali ya brain atrophy. Ni jambo ambalo ni la kawaida, tunalitarajia, na inakuwa ni mojawapo sasa ya hizo adaptive response. Baada ya atrophy tunakuja
kuzungumzia adaptive response nyingine ambayo ni metaplasia. Concept ya metaplasia ni concept ambayo tuliona katika anatomy tulipokuwa tunazungumzia epithelial tissues, kwamba metaplasia inakuwa ni ile hali ya epithelial tissue ya aina fulani au epithelial tissue ya sehemu fulani kubadilika kutoka aina moja kwenda aina nyingine. Kwa mfano, mtu alikuwa na ciliated pseudocalcified columnar epithelium katika bronchioles, na ikitokea metaplasia inaweza kabadilika ikawa squamous epithelium, ikawa ni simple squamous epithelium, na hiyo phenomena tutaita ni squamous metaplasia. Na mara nyingi hiyo tunaiona kwa watu ambao wamekuwa na tabia ya kuvuta sigara. Watu ambao wanavuta sigara huwa wanapata hiyo shida ya squamous metaplasia kwenye respiratory system, hasa kwenye lower respiratory system, na hiyo hali inawafanya wawe katika hatari ya kuishia katika kupata cancer ya mapafu, kwa maana ya lung cancer. Baada ya metaplasia tunamalizia na adaptive response ya mwisho ambayo ni dysplasia. Kwa hiyo katika dysplasia hapa kimsingi ni mabadiliko katika epithelium, na hapa tunaangalia mpangilio wa cells katika epithelium, kwa sababu neno epithelium lina maana ya epithelial tissue, na tissue maana yake hapo tuna collection of au tuna group of cells. Sasa jinsi ambavyo au mabadiliko katika ule mpangilio wa individual cells katika tissue husika, hapo ndio tunapata hiyo dysplasia. Kwa hiyo dysplasia nayo inakuwa ni mojawapo ya adaptive response, kwamba kutokana na mabadiliko katika mazingira ya hizo cells au ya hizo epithelial cells inapelekea sasa kuwe kuna dysplastic changes, kuwe kuna mabadiliko katika mpangilio wa hizo epithelial cells katika hiyo epithelial tissue, na hiyo hali tunaita ni dysplasia. Sasa mara nyingi dysplasia au mtu mwenye dysplasia anakuwa katika hatari ya kuishia katika kupata kansa. Anakuwa katika hatari ya kuishia katika kupata kansa ya sehemu husika. Na mara nyingi watu wakiona katika uchunguzi wa kimatibabu, basi inakuwa ni ishara kabisa kwamba huyu mtu yupo katika hatua za mwisho za kuelekea katika kansa ya sehemu husika ambapo wamepata au wameona hiyo dysplasia.